wanatokea hayo siku ya Mei Mosi. Lakini kwa sasa siku hii inatumika katika siku ya kufanya majadiliano baina ya waajiri, serikali na wafanyakazi. Siku yao ya kukaa wakazungumza, wakajadili, wafanyakazi wakaeleza changamoto zao, na waajiri wanatakiwa wakae wawasikilize wafanyakazi na kuchukulia hatua yale madai halali ya wafanyakazi. Na ndio maana nyote ni mashahidi kwamba inapofika siku ile wafanyakazi wanaeleza yale changamoto, na serikali na waajiri wanatakiwa wajibu na wachukue hatua katika yale ambayo yamezungumzwa. Kwa hapa Zanzibar kwa sasa maadhimisho yanafanyika kwa shughuli nyingi, yani msururu wa shughuli yanafanyika, na miongoni mwa shughuli hizo kunakuwa na siku ya kilele ambao mwaka huu ipo siku ya kilele, ambapo maadhimisho ya mwaka huu yatafanyika katika viwanja vya Dole Langoni, katika viwanja vya Wizara ya Kilimo, pale ambapo yanafanyika maonyesho ya 8/8. Yatafanyika siku ya Ijumaa ya tarehe mosi mwezi wa 5 2026 kuanzia saa 12 za asubuhi. Kilele kitakuwa na mambo mengi. Mheshimiwa Rais akifika atatembelea mabanda ya maonesho. Baada ya hapo kutakuwa na maandamano ya watu na magari, kutakuwa na burudani za uwanjani, kutakuwa na zawadi za wafanyakazi bora na watu ambao watateuliwa kwa namna yao, na vile vile kutakuwa na hotuba za viongozi. Hotuba ya viongozi itajumuisha wadau muhimu ambao ni Shirika la Kazi Duniani, Jumuiya ya Waajiri na Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi la Somarisala, ambayo itaainisha hizo changamoto na mafanikio ambayo yamejitokeza kwa mwaka mzima uliopita. Shughuli ya pili, kutakuwa na maonesho ya mabanda na magari. Maonesho ya magari yatafanyika siku hiyo ya kilele kwa magari kupita mbele ya mgeni rasmi, lakini kutakuwa na maonesho ya mabanda ambayo yataanza kuanzia tarehe 27 mwezi wa 4 mpaka tarehe 3 mwezi wa 5. Kwa nini tarehe 3? Kwa sababu kiwanja kile kinatumika sana kwa maonesho, na sisi maonesho yetu tunakuwa tunafunga tarehe mosi. Lakini wajasiriamali na Wizara ya Kilimo wametujulisha kwamba ile siku ya Jumamosi na Jumapili inakuwa ndio siku ya biashara na burudani. Kwa hiyo pamoja na kwamba yatatembelewa na Mheshimiwa Rais siku ya tarehe mosi, lakini wametuomba tuyaendeleze. Tarehe mosi itakuwa Ijumaa, kwa hiyo yaendelee na Jumamosi na Jumapili ndio yafungwe. Shughuli ya tatu itakuwa ni siku ya usalama na afya kazini, ambapo nimekosea kitu kwamba kilele maadhimisho kitahudhuriwa na Mheshimiwa Rais. Tunatarajia kwamba na swala ya maonesho ya mabanda yatakuwepo kama nilivyosema, na siku ya usalama na afya kazini, maonesho ya mabanda yanatarajiwa kufunguliwa na Waziri wa Kazi na kusudiwa kufungwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Biashara, kwa sababu hakuna waziri mpaka sasa. Akiwepo tutamuomba afungue. Siku ya afya na usalama kazini itakuwa ni kutoa elimu pamoja na kufanya kongamano ambalo linatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil, na tayari tumemwomba makamu wa pili wa rais awe ndo mgeni rasmi siku hiyo. Kutakuwa vile vile na kuwatembelea wagonjwa na wastaafu. Hii ni shirikisho ambapo kuna majina yanatoka katika vyama, kunakuwa na shughuli ya kuwatembelea. Kutakuwa na shughuli ya tamasha la michezo ya mpira wa miguu ambayo itafanyika Pemba na Unguja. Kutakuwa na michezo Pemba na hapa Unguja, na baadaye watakutana katika nusu finali na finali ambayo yatafunguliwa na Waziri wa Ajira Mheshimiwa Shabani na kufungwa na Waziri wa Habari na Michezo Dr. Riziki Pembe Juma. Kutakuwa na shughuli nyingine ya upandaji miti
ambayo hiyo tumeitarajia tarehe itatoka, na kama viongozi wenzangu wanavyojua kwamba kipindi cha nyuma ilikuwa tunakwenda katika maeneo ya jamii kupanda miti. Safari tumekubaliana kwamba serikali itupatie eneo ambalo litakuwa eneo la Zatuk, tutapanda miti na tutaishughulikia sisi wenyewe mpaka iwe mikubwa. Kwa hiyo tushapeleka barua, wametukubalia, bado kwenda kutuonesha hilo eneo ambalo litakuwa ni mali ya Zatuk, si ardhi, ile miti itakayopandwa ili kuiona inaendelea vipi. Kutakuwa na wiki, tumekubaliana na Wizara ya Kazi kwamba kutakuwa na wiki ya kazi, lakini ni wiki ya uhusiano kazini, ambayo taasisi zote za Wizara ya Kazi na sisi wenyewe tutaweka shamiana kwenda kushajiisha kuhusu kazi za wizara na kazi zetu, na imependekezwa kwamba yatafanyika Kisonge inshallah, kwamba taasisi zote za Wizara ya Kazi, DHU, nani hao wote wengi viongozi mnawajua, wataweka banda pale na sisi tutaweka banda letu, tutaelezea shughuli za kazi zetu. Na shughuli ya mwisho, shughuli zilikuwa 7, ni shughuli ya uenezi ambayo itajumuisha vipindi vya vyombo vya habari ambavyo ufunguzi wake ndio leo na vitaendelea mpaka tarehe mosi. Viongozi pamoja na wajumbe wa kamati watashiriki katika vipindi mbalimbali vilivyopangwa. Katika kufanikisha hayo, ndugu waandishi, tumepanga kamati 5 ambapo kutakuwa na kamati ya fedha, kamati ya kilele, kamati ya maonesho, kamati ya uenezi na kamati ya michezo, ambapo baadhi ya wajumbe wake wamo humu, watapata fursa na kueleza walivyojipanga. Kauli mbiu ya mwaka huu nasema upatikanaji wa haki na mazingira bora kazini ni msingi wa uwajibikaji, nidhamu na maadili ya wafanyakazi. Tafsiri ya ujumbe huu ni kwamba waajiri siku zote kazi yao ni kuhimiza au kusimamia kwamba wafanyakazi wawajibike, lakini baadhi ya wafanyakazi wanashindwa kuwajibika kwa sababu haki zao hazitekelezwi na mazingira yao ya kazi hayaridhishi kupatikana huo uwajibikaji. Kwa hiyo lengo la ujumbe huu ni kushajiisha waajiri na wafanyakazi kwamba wanapohimiza haki wanapohimiza wajibu, nidhamu, wahakikishe kwamba wanazingatia haki na maslahi na mazingira bora ya wafanyakazi.